maandamano jarajarathithi kete wondi ya kiaguru terwa centro imenti nyume ya ole ulongi na chama chakazi tawe Newton Mwenda Kabobo kuteja nedwa niluangiro idhurano na mianka IMBC yaja Kenya. Toriuga without Kabobo, what then a Kodurana? Bata Toriuga, one other no vision, what I say, Unesia Stigeri, one other no one out of the young, what I read together, Novia Mirandi, Unesia, Tigari, Nana Mogetieri, Namirandi, Unes in one music, Nana, Bata Toranda Kuanwa, Todura Yundi, Bata Totokodura Yundi, Bata Tonakas in a Pesa, yet on me to eat what. Quando è nata, ma non è un covera, come covera, a te che arriveto, ma ho tutto quello che è nato, te dura cavolo, o te che dura non è una chiavoli. Akalibo nebogete batena wete kiona kiama kaya yundiye negotonye na manto jao na kubanga nyole kabobo akalito andebene cha turibaki aguga tupigwa ntukuya nabya tujurikirira onkorone sheto todori kabisa tupigwa batyo tuageta dere burunkorone sheto nonto batyo tutekwa na gutinde kerwa ntura tutekwenda bati twende tende pite president Samuel ala Samuel Ruto na iturugete batyo no batuka dura 2022 lakini kiadhira gutonyera kura sia kiago batyo tutena imani na wena ndina itodori kabisa alafu mheshimiwa wetu amenti central bana kirema tutekomenye imbie gutoma gutonyera siasa sia kiago abatera kurekana natwe tukadhura mtura tukwenda na gwatweka kababu atithira ari baratina tariki 14 utekura ikathithwa kiago na tugatinda ntukwe batyo twandamaneta nontu batyo turenda mutongeria Kababo nwa komenya naramanda munesi atigere tanguge kababo nwa komenya mantu jara jonde jara jarenderete kiago boku gatweka batetu akanya batutu thura mutongori ora tukwanda igita rere tigere twana kira tukuona batyo tutena imani na dirika na kirema tutena imani na rentore anto baunda bonde tutena imani nabo non tutubaga turo ntukwe kuma ate batyo non tutokwenda kababo twatwe tuga kababo no tonge tukwenda vende kana barege na gwatweka tethira riku utekura ikathithwa kiago na batyo turuga tutekwenda kiama itwende tende pite president wetu lakini au akinyana ndere ai akweja mono ne ale akalibauba chumirite na mudhoro na kuga baba tekwenda kudhurira motongeria ne bayewe kanya batonye ndebene bobongwa bongwa akethira kabobo atethira leo mo akuringirwa kula kaba kinya ikalete twa Esther Wangari ama nyota ya Nyeri nimetoka pande ya Nyeri na nimekuja kiago kumshikilia kijana mwenzangu ambaye anaitwa Milton Mwenda Kabobo. Na wakati ambao tumekuwa hapa tumekuwa tukiwaongelesha wananchi na wananchi wenyewe wanasema huyu kijana ni kijana ambaye anawapenda na anaweza wafanyia kazi nao pia watarudisha huo upendo tarehe 14 mwezi wa 10. Lakini jana ambapo tulisikia ati tribunal ya IEBC imemtupa nje kijana Milton Mwenda kwa sababu ya watu kadhaa. Kwa sababu ya watu kadhaa na haswa kwa sababu ya chama cha UDA ambacho kimemsimamisha mkora mwingine hapa hayo maneno wananchi wenyewe wa Kiago wamekataana nayo na sasa Mount Kenya yenyewe inajionea mambo ambaye tulikuwa tunaambiwa lakini hatukuyasikiza na kwa leo watu wa Getie watu wa Mujwa watu wa Keja watu wa Mudikine, watu wa Kariembene, watu wa Kanywe, watu wa Makandune, watu wa Kiamore, watu wa St. Paul Makandune, Gekoro, watu wa Mauthene,
Karimbeni wote wamesema bila Kabobo hakuna kura itapita. Bila Kabobo hakuna uchaguzi utaendelea. Na wamesema wanataka kazi nzuri ya Madam Eunice iendelee na mtu ambaye anaelewa hiyo nyumba. Ne manto ya carioju tua toligali ne moana weto kabobo akolonga ma e muzia tura vingati idrikale nyuma idrikale ente come da kabobo disi bagira ngo genge kwatu yango ge ago tinda benge na mirito ni manda kabobo na baba ange barunga mikiago e muzia repen ote munto kinyo mo adingato ne idrikale kabobo na ruira ondi yainya kama kwanda ata noe kama kwanda komuza no ntu na rungira kama gesi zikai Kabobo noe tarajio ya kiago Boba ange to kwanda kwandua kinya aba Ato to teko benda Kwa utu aromba jaya romba Moses Kirima Uwe to kweta kura tika nandu ya kiago Tu aromba buwana lento ule tika nandu ya kiago Tu aromba buwana kuria buwana ruto tika nandu ya kiago Batu ito to kareta ya musio Na to kwenda to kwere noe ojo Polita noe ngo vizine Ombe watedi ya kiago Nonto namo tongiro tina mianka Una lima tia toroa Tutti hanno detto non mi sembra neppure anche vada già, la chi io capo voglio tornare io ti conosco una montagna, ne che va tutto ragazza buona ne, monto non to quando ne è un di, io mi devo andare, già monto a casa con il quinto pianto, ma un pianto non è ok, la pianto non è ok, la tesiata non è ok, ma poi tu li vuoi dire, tu dire, e mi si è capo, ma non è capo, non è capo, Kona nivenga nivenga wale kukana noe Kabobo tukamu nenga kura tukamu ringira Mindi ya mwari mwadiru Iveje teaja Barua siya kabobo watuweka niki ni mwori ne mindi ya Ali saene chango ke Niki ni mwori Ne antoba kwa hituwa high MBC Kabobo ali saene chango ke Neke na arua Kwa hituwa kabobo atali saene ngo ke Amo oli bena meoli fake na meoli orange no Kanakuwe na high MBC Jirenda ene ya Kenya tutekwewa Sabukati Tidi ya kura ndene ya oma, muntu la kwa ndone tutuwa kuleta la, bolita ni anu wango ke. Nkeripotera Baite TV, kumaja kiago, kisiko mbunge kia Central Imenti, Mbeta Mutweri, Siri Moja.